Raila Amana Azantena. Haya, Mheshimiwa Arbele kutoka Laisamis. Salamu alaikum. Habari zenu. Watu ya Isiolo habari. Yangu kwa majina mimi naitwa Mwalimu Arbele na mimi ni mbunge wa Laisamis Marsabit County. Ninawaletea salamu ya Laisamis constituency kwa Warendile. Na pia nawaletea salamu kutoka Marsabit County. Na wacha niwaeleze. Leo hii baba amekuja Isiolo na tunatakikana kama wakaaji wa Isiolo tumkaribishe baba kwa shangwe na vigelegele, sivyo? Ya pili, tungependa kupea mzee wetu nafasi aende Ikulu kwa sababu kwa hakika kama kuna mtu katika Kenya hii ametetea haki ya wanadamu, ametetea maendeleo katika nchi yetu kutoka wakati wa ukoloni mpaka leo, tumepata revolution, mambo ya multipartism, sio mwingine ila ni nani? Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo kama basi nafasi ya kuongoza nchi hii inafaa kupewa mtu yoyote, ni nani angefaa kupewa? Basi ni Raila Amolo Odinga. Ama namna gani? Asante sana mheshimiwa. Mimi najua watu ya Isiolo mnataka sana doyo doyo. Mimi nasikia mwana. Ngoja bana. Subiri. Ngoja, mimi nasikia maneno ya doyo doyo sana. Leo sio siku ya doyo. Leo ni siku ya Raila Amolo Odinga. Asanteni. Asante sana mheshimiwa. Anayepata ni mheshimiwa Chacho Ganya kutoka North Marsabit County mheshimiwa. Wahenga zile oya. Amaloya. Amaloya. Barihu karaila, uligalile. Barihu kanu. Sisi watu Marsabit tumezoea kupigia ODM kura. Mimi mwenyewe kwa mbunge wa ODM kwa mwaka 10. Na nina hakika leo Isiolo mtatupatia kura rahisi na pia ya wabunge kwa njia ya upya. Marsabit, Wasamburu, sisi wote tujenge chama yetu ya upya kwa njia ya ODM na baba awe rais wa taifa la Kenya. Mmesikia? Sisi tumebaguliwa kihistoria. Yule ambaye ana jawabu ya ubaguzi ni Raila Amolo Odinga. Asante sana. Sawa sawa. Mungu awabariki. Haya, anayefuata ni mheshimiwa Stanley Mudama kutoka Lamu West. Watu ya Isiolo oya.